Na sasa na tulishinda Wiper na mimi siku kuja na Kalonzo alikuwa hapa. Na, na kama kumbe mimi ndio niliharibu. Kumbe ningekuja tungeshinda hiyo. Mimi naona tena makosa yangu hapo. Ile gia ya mwisho ndio ilikosa. Oh, lakini sasa mimi sitakuwa nakosa hapa. Si mnajua nilikuwa hapa, when was that? Monday. Madiwa. Na mnajua tena nilikuwa hapa Thursday. Yes. Na leo Sunday mimi niko hapa, Saturday niko hapa. Yes. Si unaona sasa mambo si mbaya. Yes. Nitakuwa mtu ya karibu hapa sasa. Yes.